Hujambo na karibu katika habari za michezo. Hii ni Sanamu TV. Kaa nasi hadi tamati. Habari zetu acha tuzianzie hapa kwetu nchini Burundi. Inama Murugamba ya wanawake wenye wapo chini ya umri wa miaka 17 wapo kwenye mazoezi makubwa kwa kishindo. Timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanawake wenye umri wa miaka kuanzia miaka 17 bado wanaendelea na mazoezi. Lengo la mazoezi hayo ni kutokana na kujipasha vizuri kwa ajili ya maandalizi ya mechi mbili za kimataifa dhidi ya Djibouti huko nchini Ethiopia, ambapo mechi hizo ni tarehe 12 na tarehe 15 mwezi Mei mwaka huu 2024. Ikumbuka kuwa kati ya wachezaji 32 ambao waliitwa kwenye kikosi cha tegemezi cha mwamuzi Daniel Nibigira, wachezaji 24 pekee ndio wameshawasili kwenye mazoezi. Tutarajie makubwa kwenye hili. Tukiachana hii habari, acha tuwajuze kuwa tayari kalenda ya mechi zote za kombe la rais, yani Coupe de President mwaka 2024 imeshatolewa, na kalenda hiyo inatuelekeza haya yafuatayo. Mechi ya kwanza itawakutanisha Rukinzo dhidi ya Tel Aviv na tarehe 23 mwezi wa 4 huko Gatwaro saa 9 kamili. Dera dhidi ya Inter Stars katika uwanja wa Urunani saa 9 kamili. Moso Sugar dhidi ya Lumiere de Ngozi tarehe 23 mwezi wa 4 katika uwanja wa Saint Ingoma mida saa 7 kamili. Kayanza United dhidi ya Masipiri katika uwanja wa Ingoma saa 9 na dakika 44. Tigre Noir dhidi ya Messager Ngozi katika uwanja wa Umucho saa 9 kamili. Magara dhidi ya Flambeau du Centre katika uwanja wa Gatwaro mida saa 9 kamili. Bumamul FC dhidi ya Buganda City katika uwanja wa Urunani saa 9 kamili, huko Vitalo FC ikimenyana na Olympic Star katika uwanja wa Ingoma mida saa 9 kamili. Hapo itakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Tutoke kidogo kwenye soka tuelekee kwenye mpira wa kikapu. Baadhi ya makocha wana wachezaji waliokuwa wakicheza kwenye ligi kuu ya hapa nchini Burundi wameanza kuondoka kwa kasi kubwa mno, huku wakielekea nchi jirani. Kwa takriban miezi 9 bila kuwepo ligi kuu la basket hapa Burundi kutokana na maamuzi yaliyotoka kwenye ngazi za juu kwa kupewa adhabu bila kuandaa mechi yote ile hapa nchini Burundi, basi wachezaji na baadhi ya kocha wa vilabu tofauti hapa nchini Burundi wameanza kuondoka na kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine. Hapa tunazungumzia wale mastaa wakubwa kwenye ligi kuu ya basketball kwenye vilabu kama Dynamo BBC na Urunani BBC. Nchi ambazo wanaelekea kwa wingi ni DRC pamoja na Rwanda kwa sababu ndio sehemu wanatoa pesa ndefu. Tukianza kwenye klabu kubwa ya Urunani, hawa ndio wachezaji ambao tayari wameshaondoka klabuni humo. Mchezaji kama Landry Ndikumana, Clark Dushime, Mamadou Diome, Paul Ereng, Bwanga Michael na wachezaji wote hawa wamesajiliwa katika klabu ya Ami BK ya huko nchini DRC. Katika klabu ya Dynamo, wao ni wachezaji wa 4 pekee ndio wameshaondoka, na wachezaji hao ni David Dang Dikong alielekea katika klabu ya Show Sports, Israel Otobo katika klabu ya APR huko nchini Rwanda, Belo Nganira yupo katika klabu ya Onion, Gilbert Nijibere aliazimo katika klabu ya Clipper Basketball. Sio wachezaji pekee ndio waliondoka, hata makocha pia wanaondoka. Mfano kama kocha Olivier Ndayiragije aliyekuwa kocha wa Dynamo na yeye kwa sasa yupo zake katika klabu ya Titans ya huko nchini Rwanda. Na hizi ndio habari tuliandalia hapa nchini Burundi. Punde tu tunawaletea habari za kimataifa. Katika habari za kimataifa, tutaanzia kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, kwa kimombo wanasema UEFA Champions League, ambapo ulikuwepo mtuano wa kibabe kati ya Manchester City wakiipokea Real Madrid, huko Bayern wao wakiwapokea Arsenal kutoka nchini Uingereza. Jana hizi mechi zilileta ushindani pande zote mbili. Tukianza na mechi kubwa iliyokuwa ikisubiriwa na watu wengi duniani, mechi ya Manchester City dhidi ya Real Madrid. Mechi hii ilianza kuwa ya moto, huku kuta zikitereza upande wa Manchester City kwa kuruhusu bao katika dakika ya 12 ya mchezo, ambapo ilipigwa control moja Bellingham na kuitoa pasi maridadi kwa Vini, huku Vini yeye akimpakulia Rodrigo kwenye mguu wake, alafu Rodrigo akaiunganisha direct, lakini golikipa akakataa, mpira ukarudi kwenye mguu wa kinda huyu kisha akamalizia bao. Kipindi cha kwanza cha mchezo kilimalizika huku Real Madrid wakiwa mbele kwa bao moja dhidi ya wenyeji Manchester City, ila mchezo ulibadilika katika kipindi cha pili. Ndani ya dakika 76 Kevin De Bruyne kuweka nyavuni bao maridadi na kuwafanya City kusawazisha katika dakika hizo. Baada ya hapo, City
walishambulia sana kwa kasi upande wa Real Madrid, lakini matokeo yalimalizika ikiwa sare moja kwa moja katika dakika zote 90. Mchezo uliwapeleka hadi extra time, yani dakika 30 za nyongeza, lakini hakuna aliyeruhusu bao pande zote mbili. Mwisho kabisa ikabidi waingie katika mikwaju ya penalty, ambacho ni kipengele cha mwisho cha mchezo huyo. Hayawi sasa yalikuwa jana. Real Madrid ikawavua ubingwa Manchester City wakiwa nyumbani kwao kwa mikwaju ya penalty. Yani Real Madrid walifunga mikwaju 4 ya penalty, huku City wakifunga penalty 3 pekee. Hivyo basi Real Madrid watamenyana na Bayern katika hatua ya nusu finali ya UEFA Champions League, na penalty ya mwisho ya Real Madrid ikiwa ilifungwa na Antonio Rudiger. Katika upande wa Arsenal pale, Allianz Arena nyumbani kabisa kwa Bayern, ambapo katika mkondo wa kwanza ulimalizika kwa sare 2-2. Hatimaye Bayern walimnyuka Arsenal bao moja, na bao hilo limewekwa nyavuni katika dakika 63 na mfungaji halali wa bao hilo anaitwa Kimmich. Arsenal walipata maumivu makali mno kuondolewa kwenye michuano hiyo, kwa sababu bado wanalisaka kombe hilo kwa miaka mingi sasa. Hata hivyo, Arsenal wanayo nafasi ya kurudi nyumbani kukaza buti zaidi ili washinde kombe la nyumbani ambalo wanalitafuta wakiwa na vilabu vikubwa kama Manchester City na Liverpool. Hivyo basi Bayern watamenyana na Real Madrid katika hatua inayofuata ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu. Asante sana kutusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena kesho, same place same time, hapa hapa Isana Media, kwa habari kemkem za michezo. Bye bye.